بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا الكرام دوغزان واتكوفو إسلام كتك نغوزو أمبازو زيمو كتك نغوزو زيماني سيتا نغوزو نيجيني ني الإيمان باليوم الآخر. مسلم مؤمن أنا تكيوا آميني سيكو يا مويشو نمانا يكو آميني سيكو يا مويشو الاعتقاد بالبعث ni kule kuamini kufufuliwa baada almauti baada ya kufa yani tutakapokufa kisha tutakuja kufufuliwa wa mujawaza tuna vile vile tutakuja kulipwa kulla insanin kila mwanadamu atalipwa ala amalihi juu ya matendo yake ambayo ameyatenda wa bil jannati wan nari na vile vile amini mu'min, amini muislamu ya kana kwamba kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuna malipo ya pepo na kuna malipo ya moto. Nguzo ya mwisho katika nguzo sita za imani ni kuamini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana al-iman bil qadari, na maana ya kuamini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni itikadu anna kulla ma waka, ni kuitakidi kila yale ambayo yaliyotokea na yanayotokea na yatakayotokea. Itikadu kulla ma waka wa yakau wa sayakau minal umuri, ni katika majambo au ni katika mambo ambayo yapo bi iradati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa ule kwa kutaka au katika uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya kuamini kadari. Kila mwanadamu linalokupata, kila linalokufika, jua kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo ametaka jambo hilo likufike. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسيسهاو وسابسكرايب channel yetu ili tupate access ya kuwa live. أحسنتني وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.